Mzee Ngoka, mimi Paulina mamake na Kizange. Nilikuwa nakwambiaje? Yaani sielewi huyu mtoto na kama anaelewa manake jana nimekuja na zawadi nampa. Nashangaa naambia asante mama. Nataka upigilie msumari wa mwisho. Nataka mali zangu zote ziende sawa. Sitaki hata kidogo nibaki na sababu biashara yangu haiendi sawa sasa hivi. Ni hilo tu. Mengine safi. Nije huko. Leo. Sawa basi nakuja. Hamna shida. Sawa nimekuelewa. Haya asante. Haya sawa. Kizange mwanangu. Kizange. Wewe Kizange. Kuna mbegu langu. Mungu kako. Una nini? Mtulie bado ukae kwenye ngazi uje ukae chini kuchafu hivi. Mama, bwana shida gani mwanangu? Mungu kinyonge. Kizange mwanangu, mbona umekuja kukaa huku kuchafu kwa nini? Mwenduia. Sipendi ukae huku. Unatakiwa ukae kwenye ngazi au ndani. Umeelewa mwanangu? Usijisikie unyonge. Afu video vavava kike hivi sivipendi hivi kama nini nakupa hivi. Usipende kuvavaa hivi shanga ulikuwa mwanamke bwana. Wewe kidume cha mbegu. Sawa? Jiamini mwanangu. Yaani sipendi ujisikie unyonge. Sawa? Sawa mpenzi wangu. Wewe ndio kipenzi changu bwana. Kidume changu cha mbegu jamani. Umeelewa? Afu ingoro ivaa sijaipenda. Kabisa Kizange nakwambia. Kwa sababu nguo unavona kabisa ni maskini. Mimi na pesa zangu. Unavaa nguo gani? Umesikia? Natoka mwanangu nikirudi leo. Nikuletee zawadi gani hebu niambie? Biskuti na juice. Wewe mtoto mdogo hapo. Sema vitu vya maana, masoseji, mabaga, manini nikuletee. Nite. Nikuletee nini sasa? Nite. Na nini? Na kuku. Na kuku. Hilo ndio la maana umeongea. Sasa mimi nikirudi sitaki nikukute umekaa hapa. Umesikia? Sitaki nikukute umekaa hapa. Mimi natoka nitarudi muda sio mrefu Bye. Basi poa mke wangu, sema usisahau nilichokuwa nimekwambia. Sawa, haina shida mume wangu. Poa. Napenda sana. Napenda pia. Basi poa, baadaye. Haya poa. Na poa. Haya. Mume wangu. Naam. Samahani. Bila samahani mke wangu. Kuna kitu nitaka nikwambia toka jana. Kitu gani hicho tena? Lakini haukuwa vizuri ulivyorudi. Kitu gani hicho mke wangu? Mume wangu. Ndio. Naomba tutoke, tuende tukatafute na sisi maisha yetu tofauti na hapa kwa mama. Unajua kuna vitu mimi natamani kuvifanya lakini nakuwa sina uhuru navyo. Kwa hicho ndio kitu ambacho ulichokuwa unataka uniambie? Ndio. Mke wangu, hivi umekosa mada ya kuzungumza? Hapana, mbona kitu kizuri tu hicho. Mbona ni kitu kizuri. Afu ni tunajenga familia yetu, tunatengeneza familia yetu. Kwani sawa, sio kibaya. Lakini kitu ambacho hukijui mke wangu ni kitu kimoja tu. Mimi wakati nakufuata nilikuwa naishi kwa mama. Na mpaka tumekubali kuishi wote, ulikuwa unajua kabisa fika kwa mimi naishi wapi? Kwa mama. Na mbaya zaidi, mimi hapa kwa mama siwezi nikatoka. Mume wangu, unajua una vijana wenzio huko nje, mume wangu wanakucheka. Wanashindwa tu kukwambia lakini wanakucheka mume wangu, mlio unaishi kwa mama kweli mume wangu. Sawa. Wao wacha wazungumze. Wana maisha yao na mimi na maisha yangu.
Nisikilize basi mke wangu. Mimi hapa kwa mama sitoweza kutoka mpaka pale atakapoamua mama. Mwanangu, umefika muda, mimi ndo naweza nikaondoka, lakini sio kwa maneno ya mtu mwingine yoyote. Mungu, lakini imefikia muda, inabidi twende tukatafute maisha yetu na sisi. Mke wangu, kama umekosa kitu cha kufanya, nenda kafanya ulichokuwa nimekuagiza. Kama huna kitu cha kuongea chochote, ni bora ukae kimya. Mume wangu, unajua mimi kuna vitu natamani kufanya. Nisikilize. Usinipande kichwani. Mungu, lakini nakuomba. Ushaanza kunipanda kichwani, si ndio? Ndani. Lakini ndani. Mungu, basi nielewe hata kidogo. Nenda ndani. Nielewe basi. Nenda ndani. Ndani. Embo? Cha muhimu usije ukasahau yale masharti yenye kugea. Na vitu vyote zingatia. Sawa mzee Ng'oka. Usipozingatia mambo yanaweza kwenda tafarani. Sawa. Shika na hii dawa. Sawa. Cha msingi wakati unaenda kutupa hiyo dawa, pachani usiku kabisa. Sawa. Hakikisha unamaliza kila kitu, na wakati unamaliza usigeuke nyuma. Sawa. Hicho ndio cha kuzingatia. Sawa sawa. Sio kasahau yale masharti niliyokuambia. Siwezi kusahau. Umesema nitaje majina taja majina yake mara 3. Mara 3. Mara 3. Kwa hiyo nitaje jina yake Kizange afu ndo naitupa. Unatupa. Sawa, asante. Kisha usigeuke nyuma. Sawa, nimekuelewa. Sawa. So uende pia wakati unatupa usiku huo ndo utanifanyia muamala wangu. Hamna shida nakutumia. Nini? Mbona nitisha? Mbona nitisha mzee Ng'oka? Kuna kidudu mtu. Mtu, mbona mimi niko na wewe tu hapa, hamna mtu mwingine. Ndoa wasiwasi kabisa. Sawa. Kwa sababu hicho hakina shida yoyote, kinapita tu. Sawa, nashukuru. Sawa, nashukuru mzee Ng'oka. Mimi nikutakie kila kitu kiende vizuri kwako. Sawa, asante. Haya. Haya, asante. Haya. Mama. Samani kwa kukuita mama. Uzuri wako na urembo wako haustahili kabisa kukuita mama. Labda nikwambie kitu kimoja. Uzuri wako ni kitu pekee ambacho kimenishawishi mimi kwa upande wangu. Hata nilivyotokea kule, nilivyokuona tu, moyo wangu na nafsi yangu ilikiri kusema kwamba wewe ni mwanamke mmoja mrembo sana. Na sio urembo tu, ni mzuri. Kiukweli namaanisha ya kwamba nakupenda. Unasemaje? Uko sawa wewe? Au unavuta bangi? Hapana. Wewe unataka mimi kweli kimapenzi? Unanuka maziwa hapo ulipo, mimi niye mpenzi wako? Unamaanishaje kusema hivyo? Au unaletea mbako mapenzi hisia, si ndio maana yake? Nimetokea kukupenda sana. Wewe mtoto koma wewe. Tena ukome, mwanamtoka pabaya wewe. Kiza nikwambie, mimi na watoto kama wewe. Kama wewe. Tena naomba iwe mwanzo na mwisho, na ukome na ukomae. Umeelewa vizuri? Lakini tambua kitu kimoja. Sawa na watoto kama mimi, lakini mapenzi hayaangalii umri. Wewe nimetokea kupenda kikweli. Unampenda nani? Unampenda nani? Mimi nalingana na wewe, unipende mimi, unipende wewe kama nani? Unipende mimi. Nalingana mimi na wewe kweli? Sikiza nikwambie dogo. Naomba kama ni bangi zako kavutie huko na usitie baadhi za kichaa hapa mimi. Mimi sina mapenzi na wewe. Kwanza wewe ni mtoto ambaye nakuzaa, tena napiga chafya tu pana kurusha kule. Mshenzi wewe. Tena usinifuate. Nitakupiga kelele mwizi sasa hivi. Sio, unanielewa vizuri? Usinifuate. Tena ukome na ukomae mwanzo na mwisho. Mbwa wewe. Lakini usingenisikiliza hata kidogo.
Unipende kitu gani? Mpende mama yako kwanza. Sema nini mwanangu? Niambie dadi. Mwanangu, nimekuja hapa. Mimi na jambo moja tu ambalo linanichanganya kichwa kinoma yani. Jambo gani mwanangu hilo? Mwanangu, wife wangu mwanangu Faziluna sana nishauri kuhusu masuala eti niame pale kwa bi mkubwa. Eti twende tukapange huko, sisi tukaanze maisha mengine, sisi nini. Anaona kana nivuruga ujue mwanangu. Nikusikia mwanangu. Mwanangu, wale watu wa kike sinajua wao ndio wanashinda sana nyumbani na familia. Ushansoma kwa ya ndani huko anaongeleka nyuma, ukitoka huwezi kujua. Huwezi kujua anasema kiasi gani mpaka imefikia sasa stage anakuambia ujue imefika hapa. Sinajua Nunda. Kwa mimi cha kukushauri wewe jipe muda hiyo kitu. Alichokuambia kaa chini, tafakari, angalia je kina mantiki au je jinsi anaongea ni sahihi, kwa sababu unaweza ukafanya kitu bila sinajua kufanya uchunguzi wako nje, kuangalia tathmini, angalia kwa nini ameongea hivi, kuna nini nyuma, kwa nini kaongea hiki, sinajua afu then utafanya maamuzi, lakini naamini kwa maamuzi ndio kufanya sio maamuzi mabovu. Mwanangu, mimi nimekuelewa, lakini sasa swala kwa mama kwa bi mkubwa ujue na kipengele ujue, yani katika upande wa pili ukiliangalia ujue. Nataka kipengele ujue mwanangu, kweli niame kwa bi mkubwa kweli mwanangu. Alafu bi mkubwa mwenyewe hajalizika ujue na hicho kitu kama mimi cha kuhama pale. Yaani bora angeniambia bi mkubwa ningesema yes. Hapa pana uzito, hata vitu vingine vikinichenga nini, bi mkubwa anaweza akapiga pasi ndefu. Mwanangu usiwaze, naona mwanangu umekuja down nini. Mwanangu ana shida gani? Sinajua. Kumbe iko swala dogo mwanangu, chafu yangu nini. Sinajua. Nimetokea kukupenda kiukweli. Moyo wangu umedhihirisha kwamba wewe ndio chaguo la moyo wangu. Unasemaje? Hebu rudia tena. Yaani yule mtoto anavuta bangi au yaani mtoto mdogo kabisa wa kumzaa mimi tayari nikimbia nitokoza mimi kweli. Yaani tasiamini yule. See. Yaani mwanangu nimetoka na fulani modi bila fulani. Kwa mtu kanchanganya huko njiani sitaki hata kuongea yani. Nitokoze mimi kweli mtoto ambaye kama nimemzaa mwenyewe, weka mvu wako chini hapo na wewe. Changanyikiwa, unajua kuchanganyikiwa. Mtu mdogo uliomzaa kutongoza kweli mimi utakuwa yule mtoto mdogo kweli mimi kweli. Kiwe kimebloka hapo chini kwanza. Yaani kama uchungu. Mwanangu huwezi kuamini. Unanisikia navyokwambia? Nimetoka nyumbani na furaha. Natoka huko safari zangu mtu ananikimbilia. Nageuka akajua mtu wa maana. Eti mvulana mimi anitoza eti mama nimetoka kukuzimikia. Ninakupenda. Anipende mimi kweli umri huu mtoto mdogo kama kaka yako unavyomuona. Unajua tunaingia sio ni bangi, sio ni pombe, mimi unajua sielewi. Basi mama usiye. Kwa nikae tu. Mama anasema nitafanyia kazi. Acha utafanya nini mwanangu? Utafanya nini mwanangu, niambie. Yule mtu yule achie hiyo kazi na mazana mimi mwenyewe. Yule sikalianzisha. Kashalikoroga, si ndio? Sasa mimi ananipenda. Sasa mimi nitampenda zaidi. Mwenyewe vizuri. Wewe uweze kupambana yule mtu hata siku moja. Kwa hiyo mwanangu, wewe niachie mimi hiyo kazi. Niachie mimi mwenyewe ndio nitafanya nini? Nitaji naye kitu gani huyo mtu? Ile ameniuzi sana kwa kweli. Haya. Wewe kaendelea kuosha vyombo vyako hivyo. Angalau usivuje glasi zangu hizo.
Sawa. Glasi zangu usinivunjie humo. Umenisikia vizuri? Uwe makini na glasi zangu. Changanyikiwa saa hizi. Hivi ni kwa nini wanadamu wanakuwa na roho ya unyama kiasi kile? Ni kweli mama, unaweza ukabeba mimba miezi 9 na bado ukahitaji kumuua mtoto wako au kumgeuza zezeta? Siamini mali na madaraka ya cheo yanaweza kufanya ukawa zaidi ya mnyama mkali mwenye njaa polini. Kizange ni nani? Mwenye nyota kali zenye kumfanya mama yake kumtoa kafara kwa sababu ya mali? Hapana. Nitapambana juu yake mpaka mwisho kujua hatima yake. Mwanangu, ninakuita mara 3. Kizange mwanangu, nimekuharibu toka ukiwa tumboni. Nataka pesa ziingie. Ninakupiga ishara ya msalaba. Kizange, nataka mambo yangu yote yaende kama ninavyotaka. Vinginevyo Kizange, nitakuua. Kwa maana nikitoka na unatoka hapa ndani, si ndio? Niliona umetoka kwa hiyo Una shida gani Ndosa? Kuna nini kwani? Kwani usi mke wako? Mwache aingie ndani, mtaongelea ndani. Sasa hapo unampa faida nani kwa mfano? Mimi mwenyewe ndio anayetongoza, sio wewe. Mimi nitadili naye mwenyewe. Tatizo ni nini kwani? Koska kutongoza eh? Ndio. Baridi, mimi nitaishi naye. Ndosa nakukanya. Mimi sigari kuletea sabuni. Potelea Buguruni lakini. Sababu kula hakuna mke. Nakuletea sabuni. Nakwambia hivi nakuletea sabuni. Inatakiwa niweke heshima. Tena mchubuo, magadi. Sio unielewa vizuri. Achana na huyo mtoto wa watu. Mimi mwenyewe nitadili naye nimekwambia. Sasa jishobodoa jifanye wao unajua sasa kupigana. Kampige uone. Unajua mwenyewe ukifungwa. Mimi simo.